kilichoachwa na marehemu. Asema at-tarika wat-tarika, na hii tarika hiya ma yatrukuhu shakhsu, ni kile ambacho anakiacha mtu. Tarika ni kile ambacho anakiacha mtu baada mautihi, baada ya kufa kwake, min amwalin, katika mali, wa huquqin maliya, na haki za kimali, au ghair maliya, au zisizokuwa za kimali. Hii ndio inaitwa nini? Tarika. Tarika hiya ma yatrukuhu shakhsu, ni kile ambacho anakiacha mtu, chochote ambacho anakiacha mtu baada mautihi, baada ya kufa kwake, min al-amwali, mali, kwa maana mali ni tarika, wa huquqin maliya, na haki za kimali, au ghairi maliya, au haki zisizokuwa za kimali. Fa kullu ma yatrukuhu shakhsu, kila kile ambacho anakiacha mtu baada wafatihi, baada ya kufa kwake, yuqalu lahu fil istilah, huitwa kitu hicho katika msamiati, fi istilahi, katika msamiati wa kimirathi, jumhuri alfuqaha, ya jumhuri ya mafuqaha, tarika, inaitwa tarika. Sawaan kana ala almayyit dayn, sawa sawa ikiwa juu ya maiti kuna deni, au lam yakun, au hana deni. Yani sawa sawa maiti huyu akiwa ana deni au hana deni. Wa sawaan kanat duyunuhu ainiya, na sawa sawa ikiwa deni lake ni la dhati, yani dainu ainiya, alilokusudia nini? Ad-duyunu allati tata'allaqu bi a'yani al-amwal, ni madeni ambayo yanafungamana au yanashikamana na vitu vile vya mali. Karahni, kama vile rehani ambayo inafungamana na nini? Bil aini al-marhun, na kile kitu ambacho kimewekwa rahani. Akasema au shakhsiya, au linafungamana na binafsi, mtu binafsi. Kwa haya yote yanaitwa nini? At-tarika. Huququ almutaalliqa bitarika, tunazo haki ambazo zinafungamana na hichi kilichoachwa na marehemu. Kabla ya kuja kurithiwa, kuna haki nyingine tataallaqu bitarikati almayyit, inafungamana na hichi kilichoachwa na marehemu. Huququn, na haki, kuna haki zinafungamana nacho, adida, tena haki nyingi, ala tartibi al-ati, kwa utaratibu ufuatao, kwa mfumo ufuatao. Awalan, jambo la kwanza, yujahazul mayyit, huandaliwa maiti, wa yukaffanu, na hukafiniwa, binafaqati amthalihi, kwa gharama mfano wake. Tumeelewane? Yujahazul mayyit, anaandaliwa maiti, wa yukaffanu, na anavishwa sanda maiti, binafaqati amthalihi, kwa gharama mfano wake. Kwa maana mtu kama huyu gharama zake zinakuwa kiwango fulani. Maana yake fukara kama mimi na wewe tutaandaliwa vile vile kifukara, hata kaburi lenyewe ukenda wakati mwingine limepinda, halijaelekezwa kibla sawa sawa, umeelewana, lina change hivi kidogo. Lakini kaburi la mtu mwenye nazo kinaangaliwa kibla kiko wapi bwana. Kwa hiyo maandalizi yake yeye yule na sisi gharama zake nini? Tofauti.
min ghairi israfin, pasina kufanya israfu, wala taqtiri, wala kufanya ubakhili. Usimfanyie israfu na wala usimfanyie ubakhili katika kumuandaa mpaka kumzika maiti wako. Watajhizu, akasema na huko kumuandaa kwenyewe, huwa ibaratun an fi'li ma yahtaju ilayhi almayyit, ni maelezo tu kutokana na kitendo ambacho anakihitaji maiti, min wakati wafatihi, tangia kufa kwake, ila hini dafnihi, mpaka anapozikwa. Kile ambacho anahitaji maiti kufanyiwa, hii ndio inaitwa tajhizi, kumwandaa. Tumeelewana? Maana yake kumswalia, sijui kumvisha sanda, sijui kumuosha na mambo mengine yale. Kuna wengine wakati kashakufa, tulisema anapokufa maiti, jambo la kwanza anafungwa macho yake. Akishafungwa macho yake, maana yake atafungwa na nini? Na mdomo wake, na kisha atafungwa kitambaa, pengine kamba kutoka hapa, kama kipande cha kitambaa, ili mdomo wake usije ukafanya nini, ukawa wazi, ukaachama wanasema. Na baada ya hapo utafanya nini? Utalegeza mafasili zake, viungo utakifanya nini? Utavikunja na kuvikunjua, ikiwa mikono, vidole, miguu. Tumeelewana? Na baada ya hapo utamweka akiwa sawa, na utamwekea kitu kidogo katika tumbo lake. Tumeelewana? Mfano wa kitabu tu hicho, kama kitabu sio kikubwa, au pengine simu tu, simu nzito hiyo, utamwekea katika tumbo lake ili lisifanye nini? Lisifure. Kwa hiyo na yanayofuata haya ndio inaitwa tajhizul mayit. Anasema ma yahtaju ilayhi almayit, kile ambacho anakihitaji kitu hicho maiti, min wakati wafatihi, tangia kufa kwake, ila hini dafnihi, mpaka kuzikwa kwake. Walladhi yahtaju ilayhi almayit, na kile ambacho anakihitaji maiti, huwa hicho nafaqatu ghasli, kwanza ni gharama za kuoshwa kwake. Anachohitaji maiti akishakufa, kuna nafaka, gharama, matumizi ya kule kuoshwa kwake. Haoshwi bure. Tumeelewana? Sie waoshaji mtupe pesa, sababu si nyinyi hamtaki kusoma. Kila mtu anatakiwa aoshe maiti wake. Ukimuosha maiti wako basi. Lakini kama hutaki kusoma, unakuja kumchukua Sheikh Skopi hapa msikitini, lazima umpe fuba. Tumeelewana? Umwekee nini? Fuba. Hukutaka kuchukua taaluma ya kuweza kukusaidia wewe katika maisha yako, yupo ambaye atasimamia yale ambayo wewe unashindwa kuyasimamia, kwa hivyo inabidi uyagharamikie. Tumeelewana? Usioshe bure maiti. Huwa nafaqatu ghasli, ni gharama za kuoshwa kwake, wakafni, na kuvishwa kwake sanda. Kote kule kuna gharama huko. Wadafnihi, na kuzikwa kwake. Kienda kumzika maiti, lazima uniekee pesa. Nikitoka mule, bwana, haya pesa yako hii hapa. Tumeelewana? Wachimba kaburi na wao wanahitaji nini? Wanahitaji pesa. Tumeelewana? Lazima walipwe. Asema wadafni, na kuzikwa kwake, kwa sababu nyinyi hamkutaka kuchukua taaluma ya kuweza kushughulikia familia zenu. Mwaona bora chemistry, biology, sijui nini, usafi kabisa. Sifuba linaingia duniani, lakini kuna maisha baada ya nini? Baada ya hapa duniani. Kweli utapata unachotaka, na Uislamu umetuhimiza kusoma. Kila kinachokuja chenye manufaa kwa binadamu, Muislamu anatakiwa afanye nini? Akisome. Kuja katazwa, lakini usisahau asili yako. Asili yetu sisi nini? Qur'an. Asili yetu ni Qur'ani. Nenda unakokwenda ujue asili yangu mimi ni hii hapa. Nenda unakokwenda asili yangu ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanya unavyofanya, asili yako ni. Na ndio maana mwelekeo sasa hivi umepotea. Hakuna watu wanaotaka kusoma dini. Hasa ukiwaangalia waajiriwa serikalini, wengi hawana haja na nini? Na ibada.
unayemkuta mtu anayetafuta elimu kwa waajiriwa serikalini ni mwalimu wa shule. Walimu wa shule alhamdulillah kwa kuitafuta elimu hii tunayoisoma wako vizuri sana, na wanaojitahidi kufanya ibada ni wafanyakazi wa mabenki. Hao wanajitahidi kwa kuswali tu, alhamdulillah. Tumeelewana? Mabenki yanafungwa hasa bwana, muda wa swala tunaenda kwa swala. Tumeelewana? Walimu wa shule ndio waliokamata nambari 1 katika masala ya ibada pamoja na kusoma. Wao hawaachi kusoma. Lakini waliobakia ukisha nani hii tu kushapaa kichwele chako huko wizara fulani, huna haja tena na nini. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa udarueshi umalizike, ifike hatua udarueshi umalizike. Bwana nataka uje unisomee, siku hizi hitima haifai, ndio. Lakini nataka uje unisomee hitima mama yangu sijui tarehe fulani, mwambie niwekee 300 kwanza. Tumeelewana? Niwekee nini? Hakuna tena malipo 20,000, unamwekea shekhe 20,000 ya mfano. Niwekee 300 kwanza. Halafu kama kuna ubani utakwenda kununua kwa gharama zako. Tumeelewana? Na uje unichukue nyumbani kwangu kwa gari yako na uniweke kiti cha mbele, sikai nyuma. Tumeelewana? Heshima fanyeni ijengeke. Kuna wakati mwingine mashehe wanafanya nini? Wanajidharaulisha wao wenyewe. Shekhe anachukuliwa kwenda kuozesha ndoa. Ndoa ile shekhe ya kwake inakuwa shilingi ngapi? 20,000? 50,000. Shekhe anapewa shilingi ngapi? 50,000. Ukija ukiangalia bwana harusi bila ya shekhe ndoa haiwi hivyo, au sivyo? Si kwamba shekhe ni nguzo au ni sharti au ni nini katika ndoa, lakini kutokana na kutokuelewa jamii yetu lile jambo linahitaji nani? Msimamizi. Sasa bila ya huyu msimamizi ile jambo halifanyi nini? Haliwi. Sasa shekhe anachukuliwa anatoa shilingi 50,000. Ukija ukiangalia wakati huo huyu bwana kaenda kukodi kanzu 1,200,000 au makodi shilingi mashi khalas tufanye 1,200,000. Kwani ndoa bila ya kanzu haiwi? Ndoa bila ya kanzu haiswi? Kile cha kipuuzi. Akitoka hapo anakwenda kwenye ukumbi, huko kwenye kumbi zile nadhani wanapewa bure, lakini wanaotumbuiza wanalipa. Ndio, haina idadi pesa inayotoka kupewa wale wanaopiga ngoma tu. Hizo gari zinazotoka pale hazina nini? Hazina kipimo. Kwa maana kuna siku hizi kuna tengenezo na vile vinaitwaje vile venye pembe tatu. Mimi shamba bwana sijui vyakula vya Unguja. Sambusa. Wala. Sambusa na vijuisi havina idadi. Yaani ikitoka hapo harusi ina gharama kupindukia. Cha ajabu zaidi, shekhe aambiwa bwana gari imejaa, akapande gari ile pale. Humo kuna watu wanakatika humo. Hiyo gari anayopandishwa nani? Anayopandishwa shekhe, anapandishwa gari shekhe. Subhanallah. Kaka hivi kama kondoo. Maana kuangalia anataka, lakini na akiangalia watakuja kusema shekhe naona jicho ulikuwa umelikodoa, sasa anakaa hivi kama kondoo vile. Yani heshima ya mwalimu imepotea. Kumbe ilikuwa zile 1,200,000 ulizokwenda kuchukua kanzu umpe shekhe, alafu kama kanzu unamwambia bwana nakupa shilingi 50,000. Unataka ni hiyo, hutaki naenda kununua kanzu ya shilingi 13,000 kwerekwe na ipiga pasi na naenda kuoa na ndoa yangu itafana. Tumeelewana? Sasa wamepoteza nini? Wamepoteza hadhi mashehe, lakini ni kwa sababu yao wao wenyewe. Tumeelewana? Wao wenyewe. Mkurugenzi wa idara ya mawasiliano anakwenda shekhe, njoo nisomee dua. Na shida, njoo nisomee dua, mambo yangu siku hizi hayaendi vizuri hapa nyumbani, naona kuna matatizo. Sasa shekhe ni kuandalia kiasi gani? Kwambia chochote tu. Hakuna chochote.
mwambie niwekee 1.5 milioni. Hakuna chochote. Chochote vipi? Na ukishamwambia niwekee chochote, anakuangalia wewe ulivyofanya nini, ulivyokuja. Shekhe kajaje? Ukienda pale na kanda 2 na kanzu imechanika hapa ubavuni hapa, basi ukitoka anakupa shilingi ngapi? 12,000. Anakuambia shekhe, hii 2,000 itakuwa nauli yako, hii itakuwa ni kifuta cha jasho chako, 10,000. Tumeelewana hapo? Kushatia fatha amina. Haya, yani haina thamani ile dua yako. Lakini hebu piga kanzu nzuri, piga pasi, piga na koti, piga na kofia yako na sendo yako nzuri.